Umekuja kutafuta nini? Unakuja na kutafuta kazi. Kazi? Eh. Kazi gani? Unataka kuwa nini? Wewe ni shabiki wa timu gani? Manu. Manu. Yesu! Hapasu we have this. Wewe unajua Manu vizuri? Sio sana. Sio unataka kazi. Unataka kazi. Eh. Kazi yako. Lakini ni kucheza. Eh. Unajua kucheza? Eh, najua kucheza. So unataka kuwa Jesus is Lord. Ku manage your team. Eh. Manu. Eh, ya Manu. Unataka kuwa manager wa Manu? Eh. Utaweza? Nitaweza. Eh. Haya. Sasa. Hai. Wewe unaweza kazi kweli? Yes. Manager. Manager. Unajua kazi ya manager ni ngumu sana. Eh. Na unaweza? Naweza. Eh. Okay. So unataka kuwa manager wa Manu? Yeah. Manager wa Manu. Eh. Na ile nyingine naitwa? Eh. Unataka kuwa manager wa Manu? Yeah, nataka manager wa Manu. Okay. Juu Manu ameshindwa sana. Ameshinda, ame amechapwa. Amechapwa sana mingi. Eh. Kwa mingi, kwa namba mingi. Eh. Amechapwa sana. Amechapwa sana. Eh. So unataka kuwasaidia ndio washinde. Eh, Ashport. Unajua ile guna? Hatimjua. Ule guna soja, ule manager wa zamani. Oh, eh, najua. Ndio unataka atolewe uchukue kazi. Eh, natolewa uchukue kazi. Jesus is Lord. Mzee. Eh. Okay. Sasa ukitaka hii kazi, nataka uniambie nani atacheza hii sehemu zote. Sasa tuko na goalkeeper. Goalkeeper? Hadi tuko na hadi namba 11. So unataka nani akuwe goalkeeper? Rashford. Rashford. Jesus. Rashford akuwe goalkeeper. Na ehe. Na De Gea. Na De Gea. Acheza namba ngapi? Namba 5. Namba 5.